Atire odo mona ni ara. Atire ya uru paro kwaza. Ni athie. Ni athie za ita. Okaga guthomera ndo. Sisi ni wa wheelbarrow. Asonge sana. Sisi ni wa wheelbarrow. Apeleke makasiriko huko. Makasiriko. Sisi ni wa wheelbarrow. Namumwambie sisi ni wheelbarrow. Sasa mutuletea Ruto. Hustler nation. Huku tunataka wheelbarrow. Makasiriko mpeleke huko.